wana jemani balamu sisa mkini waliku Manya kwa mpita taiki kademisi Hakim Udivisioni yange yenche rindi Kwa mpira ni kweza maliku wako chua Fakutina tutumote gira nsamba jia samba mpira wiki Tutumote gira nga michu kwa tutumote gira Na hika kumusawira kwenye nambala kechisa Kina yote sabo kichika mwa Afrika ni kapo kumisho Zabi chafuwe ndo kutola hili Kwa ntuka kufu wangu zio sanga Mpira kwenye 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 About tomorrow's game, Uganda versus the Pride, I predict I went to Uganda. Why I'm predicting like that? Because of the progress that we have had at Uganda. The football team is getting more morale because of the support we have. And also, not really in doubt, the way they are playing. I give credit mostly to the coach because he has surely showed us that we have the potential. And our Ugandans have the potential. Bagulangirira tukora abantu bagenda yo wagira tebateka kokola ngo tetumaye nsimu mpira wiki prediction yange eri nti Uganda egenda wangula nesi manyi goals meka kuneka anyway tujja jisabire wangu sabire byange I'm going to go to the prediction. I'm going to go to the Kibo Media. Daba chakula jichili because mkusinzi ila kwa hili African Cup kwa agenda kwa kwa hili okorofani kwa mwesuwa okorofani ngila kumpira hulu msibuse mbayo na ye kuruno tukuza hii mpira ebili ya sato na ye tulaba tutuli hibinga tepo so ndaba umutende sari okia alivyo lufani kakati utuwa tukuwa detiketo kula mpira kwencho na agulaba Hii, kwa rachi nita, aumba ni yanziza. Nebebi onyadja na hii? Hii, ono, aina ni kakune ka Uganda Cranes, nisijia na hii. Umana ino kupwa kutonga wa, ama nyo Uganda Cranes jechi.